Hey Asma, kama ukoko. Kumanina. Yai, linapikwa hivi, yai uliona wapi. Wewe ulifundwa kweli? Moto ulikuwa moto. Moto ulikuwa mkisanga punguza gesi. Asma, utaolewa? Hata kuona nani Instagram wakikuona maipsi marefu, shoga yangu ndo umepika hivi. Ilo ni yai, sio chapati. Eh, babu. Yai. Ni nini? Wewe unaona kumbe. Hata kama yai langu zaibu, yani uliona pia linapikwa na moto huo. Tulia leo nikupikie kuku wa bonge kuku. Ule kitu hujawahi kula. Sio mapishi kama haya. Oh, tumeona huko tupikie kuku wao ndo nipikie kuku mimi? Hapana. Oh, je, punguza? Hapana, sio kama hivyo. Yesu wangu, mkate wa Yesu. Yo. Kumanina. Eh, wee. Sukari na nani na kuku. Kuku ndo wanakuwa watamu. Hey, hujawahi kuona hiyo sukari na nani na kuku. Ndo wanakuwa watamu. Maji. Hata kama sijui kupika esta jamani, kuku na maji. Wanatakiwa wapate space yao. Nijuaga samaki wanakaa kwenye maji hadi kuku. Wanatakiwa wapate space nafasi waachiane waize. Wamasai kupika wapi na wapi esta, acha ujinga. Hata kama sijui kupika sukari na kuku. Ni wale watamu. Uliambiwa na nani? Ndio hivyo ni. Ndio mimi maji. Haya maji ya nini? Tutorial za Google. Niliona tutorial. Esta wewe. Yatoka na mwenyewe. Mwashukari kwa lamba, kajinga, ya tuwe mwenyewe. Kuku na sukari na maji. Apo sawa. Akubo ujula nisikiliza mimi. Na uliko nicheka mambo ya yai. Aa, najua, lakini kwanzea hapa najua. Kuja uone. Mpe daka tano, daka hizi. Hei! Sikuwa kamie irangu. Jiwa peleka salamu. Hata ukumbavu wewe. Cheese. Cheese wapi kati mkate huo? Kwenye tutorial nimeona wanaweka mkate kama cheese. Instead of the cheese unaweka mkate. Sasa leo tunapikiwa. Kweli? Yaani mimi ni maramia ya mimi. Mkate. Hata Mungu na mtume wanawekaga. Kama do cheese. Eh, hii ni cheese. Eh. Na una karabu sana una fry na blueberry. Hata upumbavu wewe. Upumbavu ni? Hata mbona mkubwa? Mimi hapo sipendi mkono napika mtu anifanyata jikoni. Mimi kutuona ningia kwenye mayai. Basi niache nipike nimalize. Kama ndio ndio mkate kwenye kuku. Ah, nenda bwana. Acha ujinga. Kuku wazuri utakao uharibu. Basi toka jikoni kwangu. A few moments later. Bado kumetia maji au? Ndio. Kuna kitu umeka. Hamna ndo wao. Wewe usijisifie sana kuku wa bonge hawa ndo maana. Hata kama ni kuku wa bonge lakini najua kupika. Hata kama. Wewe kuku wa bonge unawajua wewe. Ndio maana umetoka. Kuku wa bonge ndio ni wazuri, sikatai. Kuku wa bonge kweli watamu, wazuri, wanavutia kwa macho, hata wewe unavyoona hapa pishi limetaradadi. Kuku ni watamu lakini sijui kupika. Sijui kupika. Ujui. You see the testing. The testing is testing. Kwanza wakukota kuwabichi, wanakuwa na test. Simoshe kule kuwabichi? Ndiyo. Wewe umekuwa mchawi? Tunaangalia usoni. Shirki hiyo, shirki hiyo. Shirikina. Kuku wa bonge ndo maana. Kuku wa bonge ndo wazuri jamani, mbona wamvutia eh? Very cute, si very demure, lakini najua kupika. Kila kusema kweli amna hapa. Hapa sio kwamba nafika sana. Kuku wa bonge mwanangu wana kitu. Sio watu wa wapi. Kulaga kuku mwanangu lakini kuku wa bonge ni huko komesha kabisa. Kuku wa bonge na kuku bwa. Unajua kuku wa bonge za kufanya hata uolewe. Ni hiyo ukio hiyo unajua kupika. Wana kitu. Sindio? Hakuna kuku kama kuku wa bonge. Tani bana. Acha kwanza viatu. Unaanzia viatu tutafunga ndio unachokucha kwanza. Beba kwanza katairi hivi. Wewe mtole mwenzio. Wewe shika hii na wewe beba hii. Amanyanyu na mikono. Cha kuendesha mwe huyu amepoa jamani. Shumeni.
imekuja hiyo bei? Ndiyo. Oh, nikisema nilipe hapo, si ndio? Eh. Okay, subiri. Yep. sasa samani nitakuchelewesha kidogo. Nianze kuviangalia kumbe vyote viko kwenye website. Yaani ndio hapo. Adi. Sasa dada wewe ni pole kwa kukusumbua. Sitakulipa wewe, nalipa kwenye website huko. Na naona kuna punguzo kumbe 10%. Sukari hapo. Ah, jamani. Hivi ndivyo ambavyo mambo yako rahisi sana pale unapotumia website ya www.tomo.co.tz. Twende wa viacha mwe kwanza shemeji, unatukua mimi. Ya kwenu sawa, acha kwanza nizamu. Anashindana na mimi. Anashindana. Weka huko. Weka, rudisha na mwangu. Mwe viacha kwanza. Hebu sogeni kwanza nje nje. Lete watatuletea. Sogeni. Wanaleta nendeni. Nisubiri. Mbona nimesema mnisubiri mwe hawa? Shemu hivyo. Vyote vyote nakuja navyo shemeji. Jamani, tukutane hapa siku ya kesho. Mimi pamoja na Mwantumu akiwa na dada yake. Tutakuwa hapa Litomo kukuhudumia siku ya kesho, Jumamosi tarehe 26, karibu hapa Litomo. Kwa wewe ambaye utanunua kupitia website ya www.litomo.co.tz utapata punguzo la 10%. Mapema kabisa tutakuwa hapa dukani. Sukari hapa. Nani waifu? 3, 4, 5, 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